Bwana, karibu tena kwenye ze trending ya ACR online TV. Jambo kubwa ambalo utaliangalia siku ya leo ni kuhusiana na sakata inalomhusu msanii Babalevo pamoja na msanii Harmonize. Na tunafahamu mapema siku ya leo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Babalevo alitoa jumbe kuhusiana na kushambuliwa na msanii Harmonize, na pia kuishi hapo Babalevo akaweka baadhi ya vyeti ambavyo alikwenda kule hospitali kutibiwa hospitali ya pale Muhimbili. Pia amepiga picha na kuweka ile harabia ambayo ameenda kukata kwenye kituo kidogo cha Seremba ambacho kinapatikana pale jijini Dar es Salaam. Pia Babalevo kuishi hapo alishare baadhi ya jumbe ambazo zinasomeka kama ifuatavyo: imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu, Harmonize amenishambulia. Akaweka na emoji kama za kulia hivi. Babalevo pia kuishi hapo akaendelea kwa kuweka jumbe zinavyosomeka kama ifuatavyo: mdogo wangu Hamo, Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako. Hautasubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. Msanii Babalevo kuishia hapo baada ya kushare jumbe hizo kwenye mtandao wake wa Instagram. Pia msanii huyo aliweka caption inayosomeka: hii itakuwa mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenye vyombo vya dola. Akaweka kwenye mabano polisi: next time nitajitetea kwanza, naamini itakuwa zamu yangu ya hadui kwenda polisi na yeye. Sipendi kugombana kwa sababu najua madhara ya ugomvi. Mwaka wa 2020 niligombana nikafungwa gerezani mwaka mmoja. Tunafahamu mwaka wa 2020 msanii Babalevo aliweza kuhukumiwa mwaka mmoja gerezani na akatumikia kifungo hicho cha mwaka mmoja ndani ya gereza. Ndio maana hapa Babalevo nadhani kwamba amekumbushia jambo hili hapa la yeye kufungwa mwaka mmoja ndani ya gereza katika mwaka wa 2020. Pia Babalevo kuishia hapo akamalizia kwa kuandika na kusema kwamba ilikuwa funzo tosha kwangu, nina mke na watoto watano na ndugu kadhaa wanaonitegemea mimi. Ugomvi unaweza kupelekea kuwaacha peke yao, lakini kuna siku sitoangalia nyuma, nitapambana. Hizo ni baadhi ya jumbe ambazo msanii Babalevo aliziweka kupitia Instagram yake. Na kuhusiana na sakata hilo ambalo anadai yeye kwamba ameshambuliwa vikali na msanii Harmonize, ingawa hakuna vyanzo kamili vinavyoonyesha kwamba msanii huyo Babalevo ni kweli ameshambuliwa na msanii Harmonize, ila ngoja tuone mwisho wa ile sakata itakuwaje, maana tunamfahamu Babalevo jinsi alivyokuwa anajua kutembea na kiki. Inaweza ikawa ni kiki au inaweza ikawa ni kweli msanii Harmonize amemshambulia msanii huyo Babalevo. Na kama tunavyofahamu msanii huyo Babalevo, yeye siku zote ni yupo upande wa Diamond Platinum akitokea pale WCB. Sasa huenda watu hao wawili kwenye kukutana katika kuzungumza mambo mawili matatu, labda wamekwazana na Harmonize kufikia hatua hiyo ya kumpiga msanii huyo Babalevo kama mwenyewe anavyodai. Sasa bwana, sakata hili limezua kizaazaa huko kwenye mitandao ya Instagram mpaka kumuinua DC wa Insta, yani namzungumzia Mwijaku. Mwijaku na yeye amekuja juu na kutia comment juu ya sakata hili linalomhusu Babalevo zidi ya msanii Harmonize. Sasa kupitia mtandao wa Instagram, Mwijaku au DC wa Insta, yeye ameshare na kuandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: ukiwa una adabu na heshima unapokutana na konde, lazima tukuonyeshe. Jifunze kuheshimu watu na mipaka yao. Mwishoni Mwijaku akamalizia kwa kuweka maneno yanayosomeka respect. Pia kwenye caption yake Mwijaku akaandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: mwambieni mapua konde sio mwambino, utamchezea chezea ovyo. Akamalizia hivyo Mwijaku kwenye caption hapo. Hapa hii mapua nadhani ni amemzungumzia msanii Babalevo, kulingana na hawa watu kama ninavyofahamu ni watani ambao wanataniana kinoma noma. Sasa njoo tuchati kwenye comment utuambie unalionaje sakata hili la Harmonize pamoja na Babalevo, kama anavyodai msanii Babalevo kuadhibiwa ama kupigwa vikali na msanii Harmonize. Bila kusahau kulike, kushare na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia taarifa zote za kiburudani ambazo tunakuwekea wewe kupitia chaneli hii ya ACR Online TV.